kusonga ya safari bado ni refu. Check-in kazi ngumu even at the Wilson Airport, but we are heading to Kisumu. Renegade Air to Kisumu.
International Airport. Sasa tusha land. Tutembee Kisumu sasa. Tuone mambo. Sasa hii ndio Kisumu Kakamega Highway. Kuna mahali kanyumba kanakuanga mstuni mahali. Ni famous hii? The famous house is here. Here is the famous house. Ile siko mwenyewe alikufa ama alifanya nini? Mwenyewe sijui ile ni story. Tunaanga tu kitrend mwanangu. Kisumu, very clean and evergreen. Grand Royal Suites Hotel and Suites. Kwanza town, nisikia te, ukienda town ni kusafi sana. Mefani tembeo. Mwenye nikanyagia Kisumu sana ilikuwa mwole. Ni kila mahali, alikuwa naifinyilia. Sipukotu ni mi. Hato kwa nini bado, huko nini kwake, haku mudanga sana. Tezi ni mi, ukienda Baringo, hata kuna barabara. Bado numunga na nyoka, kuna dispensary. Kisumu Kakamega Highway ndio hii sasa nasikianga. Acha tu niwaonyeshe pole pole. Sengere. Oh, Kapsengere na kuanga. Eh, hapo tuko kono mwasi. Hapa ni Viga. Tuko Unani. Ah, hapa ni Bona. Ah, tuko Bona nini? Wanandi, Waluya na Wajaluo. Nandi Bona ni Kalenjin. Yes, sir. Boko. Iko na mbili. Iko tayari tu. Nika kwetu kabisa, meet na kila kitu, nakawa yo side yetu. Ina western, western. Yeah, evergreen. Ina serikali? GK. Kutu ni nina luga, ni masoma, paka B1. Lazimu ujue jamani. Lazimu ujue jamani, ati ndo shida. Iye na uka shida, iyo peki yake. Lazimu ujue, anayata yuni wende online, nye uapply kazi upunini upate sasa. But inakaanga like, mezi mbili tatu. Kwa ki instant, unasoma, ukisha maliza, unapply, unaka mezi mbili tatu. Inadependa yuni na bati yako. Unaza kwa instant, iyo hivyo tu, ande unaenda. So what about the visas? Wanakupatia? Hizo visa wanakupatia. Wanakulipia baka ndege. Ndege? Wanya wamekuita. Wanakuchukua baka airport. Napeleko. Napeleko room kako. Room iko na kila kitu. Jikoni iko na fridge. Na meko. Afu na kakitanda. Asa from hapa, asa wewe uanze maisha. Asa kivya kwa sasa ujue. Unataka TV kubwa, nini ya nini. Hivo hivo. Mejipanga mwosu. Unaenda tuna nguo peke yako. Kwa hiyo bagi yako na nguo kama umeenda.
kama vitu mingi wa vinakuja kama zima viongo, yes, mkuo, zinakuja kukuzua kwa kena. Hizo zitoki Germany. Yeah, Germany toki. Hizo zitoki Germany. Germany unavaa kiatu mpaki inakuwa black ya white. Hmm. Hizo nitoka place kama UK, UK, yeah. UK, US, hizo. Hizo yeah. Maeria. Ndiyo wanatangu hizo manguo. But Germany? Yeah. Eh, Germany anavaa kiatu ya white, mm-hmm. Air Force inakuwa black. Mm-hmm. Na anavaa kila siku na kwa na pesa. Na uwezi aosha? Aoshi? Hmm. Sisi kama wako lazy ya mani wa, atakaduku save. Yeah. Akuna pesa but anavaa tu venye anataka. Jacket hile ya winter anabadilisha moja. Anavaa mpaka inabadilisha kala. Sasa, nisherene nisema uwezi... Ni wao tu wenyewe ni kama ya kuzaliwa hile ya amezaliwa tu kusave. Okay. Ino chida Germans. Jinaona kama unajua kuna watu wengine kuseme kama hii masimu. Mingine kule jingine mikuja ya anana hii ni mbaya sasa anachukua ingine. German anu nua iPhone. Wanuangatuzi hizi. Hizi ma Oppo, Tecno, hizi yeah. Ma Samsung. Yeah. Most ni hizo. Yeah. Ukitaka tu iPhone enda yeah. America. America huko wazungu wanapenda iPhone nini? Yeah. Utaanga tu hivi wana jaa kwa nini store wamepanga laini kwanza huko kwa yeah. Mwisho. Yeah. Na wanazitumia for long. Mpaka inazeeka. Oh. Utapata kwa nini? Yeah. But kama nini Americans yeah. Utimeanga utuseme for a year, 2 years, even yeah. Anauza man an upgrade. Yeah, but German, lazima simu yake yaribiki. Yaribiki. Hata gari. Hata gari. Unapata German akona gari ile mzee. Mhm. Anuanga 90s. Mhm. Bado kuna yeye. Mamake ameendesha akamwachia. Ndiye bado anaendesha. Uzuri wa gari ya 90 ni gari mpya kabisa. Barabara iko poa. Mfuti iko sawa, service iko sawa, lazima upeleke service. Vitu genuine. Sio unapanga yako sawa kabisa. Mhm. Gari ni mzee basi. Iko sawa. Mm. Hey, German land ingine nilishangaa. Eh, leo ni nikashangaa hawa watu. Hiyo mtumba inatoka ngapi? So niko naangalia hivi, naangalia mtumba naona eh si hawa watu. Kuna mahindi Kisumu. Tuna kata crying stone. Oh, sa. Kona C. Barabara iko kama letter C. Oh. Sasa umanye he.